Na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Bungoma yamejitokeza na kuahidi kushirikiana na kamati za soko kwa kutoa hamasisho ili kuboresha ukusanyaji wa ushuru katika serikali ya kaunti ya Bungoma. Mwenyekiti wa mashirika hayo Ezekiel Odeo anahoji kuwa kupitia uhamasisho huo kila mshikadau atafahamu majukumu yake, kwani serikali ya kaunti ya Bungoma haijakuwa ikikusanya ushuru wa kutosha kufanikisha maendeleo. Tazama. Kuna baadhi ya hizo activities ambazo moja kama Bungoma CSO Forum tutahakikisha kwamba tuna train zile market committees, sababu tuligundua kwamba kuna changamoto katika soko. Ili hizo market committees zikiwa na uwezo wataweza kufuatilia serikali, waangalie ni kwa nini kuna taka katika soko, ni kwa nini hakuna maji, ni kwa nini usafi ni duni katika soko. Kwa mfano pia minanda, hakikisha kwamba hizi soko zina minanda ili ziweze kuweka ng'ombe pamoja, na hivyo ndivyo kaunti inaweza kusanya. Tunapokusanya ushuru mingi ama serikali inapokusanya ushuru vile inatakikana, ndio utapata tutakuwa na pending bills, watoto wetu wataweza kuandikwa kazi na tutapata miradi ambazo tuna expect serikali ifanye. Kwa hivyo sisi kama civil society tunajua kuwa ni jukumu letu kusaidia serikali, kwa sababu wengine wako kwa ofisi na sisi tuko ground. Tunasaidiana na serikali tuhakikishe wananchi wanalipa ushuru vile inatakikana, na pia nayo serikali ikuwe na jukumu ya kuhakikisha kuwa inapeana huduma ambayo wananchi wanatarajia kutoka kwao.